Lewis. Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, ABC in the building, Nyeri. Nimekam kuligalize a new style of rap. Arapia marapa wanaleta style beats za rap. Kazi kudisiana kwa kila track, ati this style ndio rap, itabidi mkopie kijana netago ABC. Na his new style of rap. Misi kofia but I say game nime come quick up. Yani nime come crani highway. Na marapa kwa kando yangu maniga so na waditch. Kuna vile na feel kadawa. Na wengine ni watoi suju kuna vile niko out of reach. So kani mistari niko behind the mic. Mini sonko. So ni na keep reach. Yeah. So mini kipro kwa ikitu na nime come kuwa teach. All I need is one mic. All I need is one mic. Niko behind this thing, inabidi na speed through the bars. Nika mtoko kwa jail yani, na ku on track. Na mi si train, na free my mind, na feel free. Ka Mr. Ego, I can spread my power. So Mr. Producer, drop it like it's out my nigga. Na sirene ndio beat yako, mpaka inelala. Mini ule boya wajui, bedroom rapper ni mianzia scratch kama DJ. But yangu ni Sub-Zero, sijui kwa nini marapa kwa shalo. Kwa nini ma dimples, tumegeuka deep end. So kani mistari, awaniwezi my friend. Ata wakam na backup, siku wajuzi. Nimeka mtu jana wakila time ni kispeech, naifanya na ujuzi. Ambia mawake MCs, there's only one job for them. And that is to park. Thang Simba metoka exile, Simba is back. Ile kitu waliua, amekam kufufua. Anarepu genge, ata kwa biti ya reggae. So kani mistari, anago, yeah, anago hard squeezy, nika he's made of steel. Yeah, yeah, yeah. Welcome to Rap City. Yeah, welcome to Rap City. It's a Nyeri boy, representing kitu ni kwa Nairobi, the city under the sun. Tunenjoy maisha, ukwetha ni ya saka, ukwetha ni ya savana, atakama. Yeah. Sometimes ni floods, other times kana waka. But hizi ni blessings, tuko chini mwenye kwa juu ni moja na nija. So natuma salamu paka da, na kwa watoto wa Kiafrika, uko njia mipaka. Yeah, nimekam kwa chemsha bongo, so kani mistari, uyu boy hezi guo msoto. Anawafunza kaa jiga, mentality ya CEO. Yeah. 1693. Yeah, 1693. 1693, maniga welcome to my family tree. Ati, leo tuna travel in time kama shini ya Einstein. Na wapeleka way way back to the old systems. Ile time ya kitambo, ata before payphones. 1693. Yeah, 1693. Yani ile time kumit kwa madem na maboy. Ilikuwa nga kando ya mto. Yani ile time guka yangu alikuwa anapre chini ya mugumo. 1693, na filika mstari nushara, na leo ndio payday. I'm not traditionalist, but I feel like a perfectionist, yani. Kai the issues out of 8, tunaifanyanga 10. Mistari ziko high squeezy, maniga, nimezi pia kumi kumi nini, warapa wako shallow squeezy. Yeah, wako seasonal kama kumbi kumbi, so tumekam kusukuma karcha mbele, yani tunaipeleka mbele, kama injili. Sisi ni makasisi. So hata isi rap squeezy nafanya hiki ni teaching. Yeah. Piki piki. Na piki from the ground zero na build an empire. A bigger project hata kuliko ili ya Konza City. Barabara four way. Kama Thika highway. Welcome to Rap City. Yeah. Welcome to Rap City. Uku ni kwa the chosen few. So hata kunanga traffic. Na pia kana drive slow. Labda 100. Uku ni freeway, so wase keep it real. Yani keep it kama bamba kio 100. Welcome to Rap City. Kani mistari unadai, then unapata dozens. ABC ya kiwako mic, wejo uko sorted. Mistari zake ni viable, ze wengine ni important. Watisajua kujichocha sometime, akuangi of importance. So just saini rarue mic, alafu kubali mini nani. Yeah, yeah. Maisha ni safari, tendelea tu kutembea. Nakaona bambo na ini ni ugenge yani. Nipia mkono in the air. Ati, nafika maisha ni safari. Nafini mini kaa gari, nadueliba na imani. Na kuna vile hata gas huku ni imani. Yeah. Naona mbali kaa jiraf. Na konfisa huko mbele kuna vile kuna miraj. My fake friends, kazi kujiaminia.
na kuamini tu stories zao. Hii ni raw siwezi waaminia na jiamini too much. Yani naendelea na stories zangu na siwezi acha. Na sio kana rap tunaenda. Yani 1 2 mic check. Yeah, 1 2 mic check. 1 2 mic check. Napiga mic testing na ipeleka exam mode. Na sio najua pia mimi nakuanga my grandmaster, so the next move itakuwa checkmate. Yeah. Underground Hype Cyphers, ABC in the building, Nyeri representing.